So asante sana. Nafikiri huu ni wakati wa kumkaribisha mgeni wetu rasmi kwa ghafla hii. So bwana Devic, chairman wa Devic Industries, wakati wako utuelezee unatuletea nini. Lakini Taita Taveta iko na madini mingi, hata ile ya gemstones tumeshukuru sana kule Gem Center. Mareke najua very soon tutakuwa sawa sawa, lakini hizi gemstones turuhusu tuze nje. Industrial ndio hapa hapa. Karibu karibu. Amjambo. Bwana Yesu sifuwe. Hallelujah. Sauti iko chini sana. Hallelujah. Bwana Governor na Mrs. Governor, serikali zote ya County Taita Taveta, Deputy Governor and area MP, senators, na watu wote kwa jumla, habari zenu? Wacha naongea kidogo kwa English sababu watu wengine naelewa, alafu mimi taongea kwa Kiswahili. Ni sawa? So I'm very happy to be here and part and parcel of Taita Taveta community. The county governor and the county Sarkari ya county, they have worked so hard to bring me here and convince me that here is the place to work and do something for the county and for the country. I committed before about a year ago to Bana Governor that I will invest. I thought that I will invest maybe 4 million, 5 billion or 4 billion shillings. When I took the quotations from the Germany, Finland and India and China, it came to 10.3 billion Kenya shillings just for the machinery. It is outside my budget because of I have invested a lot in Pokot and Hapa Samburu, but sale yesu iko, nothing is impossible. So I said, well, let me start and I will make sure that I will finish it. In next 8 months time, we will start this project. The construction of the project will start this month. We will be, while construction is going on, we will be employing over 2,000 Taita Taveta people. But once the construction is over, our plan is different, that we don't want one person to mine and others to watch. I don't want to do mining myself. I want you guys to mine pamoja na watu wengine. We will provide the, you know, English iko shida kwangu, but I'm trying my best to explain. We will try to support each and every individual miners who is a artisan miner, a small miners. We will support them with the mechanism to mine more and become treasury. If you work, definitely it is very good for the country. The country is going through the Gen Z problems. It is not the problem of Gen Z, it is the problem of unemployment. Yes. The people don't have time to go on the street if they have the work. We have to work towards the creation of the job. I pray to God that Kenya gets more and more industry so that our children get work. I have 14,000 Gen Z working in my group of companies today. 14,000 Kenyans, if I can employ, there is a 10 more industries can come like these, there is a 200,000 people will be getting jobs. We have to work towards the creation of the job. And I pray to God that the government, the Gen Zs, the opposition, the court, and
and the all the population of Kenya works only towards the creation of the job and not stopping of the economy. If we stop the economy by doing any wrong thing, it is going to harm our father, our mother, mama boga, what we talk about, they are going, hawa ndio naumia, sio watu wengine ya nje. So we want to make sure we work together like a family, because the country is a small. Of course, there is a big problem we have with the many counties. Very big problem in a different law, in a different counties we have. It is very difficult to repair now because it is provided into the constitution. As far as I am concerned, I am sorry to say, the constitution is faulty, we have to repair it. Why? Because I have a simple question. Whole Kenya has got the population of 55 million people. In India, one county, it's called Gujarat, has got 60 million people. We have 47 counties. We are the one who have created counties as per the tribes. We have encouraged the tribalism. Government don't have the money to give 47 counties money. Every day we are looking, government is looking for the money. Where they will get, it is not my problem. I am not a politician. I will do the job what God have sent me to create the job for the country. I am here to assure you all that our company is here last 45 years in Kenya, and we are here to stay. Sisi hapana mageni. Sisi iko na wananchi. Watoto wote ni toto yangu. Kama toto moja analala huko jumani bila kukula, sio shauri yake, ni labda ni shida yangu. Mimi nitaka hawa nafanya kazi kwa hiyo kiwanda. Sisi iko na kiwanda 20 na kitu, sijui hata mimi bado ona wengine. Lakini mimi nasema lazima sisi nafanya kazi na bidii. Hii company hapa na letwa sababu ya governor na serikali ya Taita likuwa na kuja kila saa huko kwa Ruiru ofisi na sema tafadhali hiyo, na kama naweza leta hapa. Hata mimi nasikia uchungu ya hawa, ni kazi ya kijana, si ndio? Mama, mimi kuishasikia nini naragota mawe huko naweka alafu nauza. Ni kazi gumu, si ndio? Vile mimi nataka toto yangu na fumzika na bibi yangu na fumzika, mimi nataka imama zote na fumzika sawa sawa, nafanya kazi ile naweza patiwa kitu. Hakuna tofauti kwa shaitani na ile mtu ile iko mzuri. Tofauti ni moja tu. Shaitani iko na macho lakini hakuna roho. Lakini ile mtu iko na roho ndio mtu binadamu. Sisi wote ni binadamu. Mimi bado kuja hapa kupiga lecture. Mimi nakwisha kuja hapa kuungia na watu ya Taita Taveta, mimi ni mmoja yenu. Tafadhali kama mimi nafanya makosa usi gojie. Tafadhali haleza sisi hapa na Mungu, si ndio? So sisi naweza rekebisha hiyo. Kitu kumoja, hata speakers mingi nasema jenga hapa hiyo, fanya hapa hiyo, ungia ile mtu unafanya harusi, ungia juu yake. Hii kiwanda ndio iko harusi, wacha namaliza kiwanda, kila kitu utafuata. Kama naenda na kuchukua mashana, toto yako nataka fanya harusi na hiyo mashana, nasema dauri, let andika hii, lete gombe 20, hii huyu tashindwa, si ndio? Saa ngini tasema mimi tafanya harusi baada ya miaka 10. Sisi nataka fanya harusi leo. Mimi na asitaki sahau watu ya Bulia Range. Tafadhali naweza oneza madomu, sijui iko pande gani. Iko hapa watu ya Bulia Range? Pande gani? Oh, jambo mzee. Yeah, nini, you know, mimi likuwa huko Pokot. Hawa napatia, uzia mimi ardhi. Alafu siku moja wazee kama 10 nakuja huko
kwa ofisi yangu huko kwa Pokot Sabit. Nasema nusu saa wana ongea, nasema sisi kuisha patia wa mashana yetu sasa kuisha zaa, sasa iko namna hii namna hii. Mimi ilikuwa nashtuka, I hope my wife is not here, sababu mimi hata bado maa kitu nasema hii siju iko namna gani. Halafu chief nasema sio kitu kama hiyo, hawa na uzia wewe ardhi, ardhi ni mashana ya hawa. So mimi kuisha chukua mashana yenu, tafadhali weka mimi, sisi ni wazazi, sisi tafanya kazi pamoja, na kama ni makosa tafadhali usigope, piga simu okuja hapa, mimi tajenga jumba yangu moja hapa alafu sitaongea. Lakini one thing I promise you, kitu moja mimi napatia wadi yangu kwa watu ya Taita, sisi tabadilisha maisha yetu hapa ya maisha yetu. Sisi tafuguza, kwa English watu nasema to born poor is not your fault. To born poor is not your fault, but to die poor is your fault. Sisi tafanya kazi pamoja, hata Samruda taandalia na kazi yake, lakini kama Samruda, sisi tatangleza istri ni Samruda. Naelewa? Watoto hii Gen Z, mimi nasema, mimi kushaona toto moja hapa, Mustafa. Huyu, mimi naona hapa tu bado wanakuja hapa. Sasa mimi nataka moja iko 20 hapa, lakini mimi nataka yena aleza kama anakuisha badiliza maisha yake na Deviki. Kwa majina mimi naitwa Mustafa Jamal. Mimi ni mzaliwa wa Voi, mamangu ni Mtaita na babangu ni Muhindi. Bibi yangu anatoka hapa kwa Wemo Kulila Gazi. Boss, Mr. Guru, ule utajiri mnaoona hapa Mustafa umetoka kwa Mr. Guru. Mimi 2001 na mbunge wa Voi atakuwa ni mshahidi wangu. Karibu na nyumba yao nilikuwa na yadi ya scrap metal, na hapo ndo nilikuwa napeleka chuma yangu yote kwa Mr. Guru David, na pesa yote yeye ndo alikuwa ananipatia. Leo mimi ndani ya David niko na excavators, niko na tippers. Nimeajiri vijana zaidi 200 na kwa uwezo wa Mungu na imani Guru amefika hapa, tutaweza kwenda mbali. Ya mwisho nataka niongee, Guru na wakujaa ni watu wamejiweka chini, wako na mali na uwezo na vyeo, lakini wametushikilia sisi wanyonge na wameletwa na Mungu kutukomboa. Sisi kama vijana tukubali kukombolewa, tulinde ardhi zetu tuweze ku add value. Mahali ya Kishushe tungeomba, mimi nataka kuwapatia tu akili moja. Samruda kama mahali yako tunashukuru aendelee. Mwashako nafikiri umesema kitu mzuri. Tungeomba pale Kishushe kukatwe blocks. Artisanal miners wapewe nafasi waweze kuchimba iron ore. Manake Mr. Guru anataka 100,000 metric tons per month. Samruda anaweza kutoa 10,000 peke yake. Tukiweza kuweka watu wengi tuta meet target, county government ita make revenue, tutapata royalty ya pesa yetu, revenue itapatikana na tutaajiri watu wengi. Kwa hiyo machache boss, kwa heshima yako nashukuru, asante. Asante. Inshallah. So iko jenzi mingi sana, lakini leo mimi kushaona huyu moja, na mimi pia likuwa jenzi. Nataka ongea kitu moja kwa watoto ya hapa, ile youngsters. Mimi likuwa nakuja sijui miaka 10 napita hapa Voi University. Mimi likuwa naongea huko kwa na watoto, nasema hii hapa iko shida gani? Iko mountain mingi Mungu nakushapatia. Iko kitu, kila kitu iko hapa ndani. Mungu ndio natafuta, mimi nasema wewe ndio enda huko natafuta. So mimi kuisha kuja hapa na sisi tatafuta hiyo pamoja. Kweli Mungu hapana aweza kuja, Jesus hawezi kuja hapa nasema chukua hiyo chakula wewe kula, si ndio? Lakini mimi nasema kitu moja, mimi ni pastor pia, hata naweza ongea paka governor. Bana governor, iko na bibi hapa. Bibi first lady kisha kuja hapa. So hakuna haraka, saa sisi wacha naongea. So mimi nasema kitu moja, Mungu
ni ile mtu unaona Mungu kwa watu. Mimi nasema kitu moja, sisi naongea tu. Kama mimi hapa naona Mungu kwa mtu ile anasimama huko, ile anatembea huko, ile anakaa huko, hawezi ona huko kwa kanisa. Sababu gani? Ile Mungu natangleza toka hiyo to mpaka hiyo niole, kila kitu hiyo damu iko 75% kwa body yetu. Natembea sisi, hata nasimama, hata mashini gani naweka nasikia, hata kamera gani naweka kwa masikio sisi, na macho sisi, napiga picha kila mahali, naweka kwa kichwa, si ndio? Na kumbuka huyu mtu mikushaona, huyu milima mikushaona. So kila mahali yeye naweka kila kitu, ndio Mungu na sisi ndio watoto yake. So kama hapana hakuna heshima na watoto ya Mungu, hawezi kupatia heshima kwa Mungu sisi, si ndio? So mimi nataka sema kitu kimoja kuhakikisha, sisi naanza hiyo kujenga kiwanda miaka hii, mwezi hii, sorry, mwezi wa nane, na tamaliza mwezi nane kuanza hiyo factory. Na watoto ya hapa vile miku sasikia na bana MP na senator na MCS, sisi lazima wanapatia fursa kuanza kufanya kazi ya watoto ya Taita. Hapa Samburu kushajenga hiyo factory ya chuma, ile demki ile kama naona mbele ya karibu na beverage. Sasa ile naanza likuwa 30% ya local people, sababu ajui kitu gani itakuwa namna hii, namna hii kukufundisha hawa. Sasa hii ni 85%. Hawezi kuwa leo, lakini lazima nafundisha. Sisi bado toka kutoka tumbo ya mama najua kila kitu, si ndio? Lazima nakuja na ona dunia, na kila siku nasikia kila namna gani naweza fanya kitu. Hata mimi nilikuwa maskini tu kama pole kama gawana. Lakini as I said, better to be wherever you born, but you must die rich by kuhakikisha kazi, si ndio? Likuwa hakuna viatu, mimi likuwa hakuna pesa ya shule, likuwa hakuna chakula ya jioni. Lakini kitabu mimi kuishaandika moja juu ya hiyo, ni sasa ni dunia number one hiyo kitabu. Na mimi likuwa hakuna pesa ya kitabu, hata kwa Way University kuishapatia. So Mungu ni mema, sisi iko na roho mzuri, iko pamoja. Na mimi bado kuja hapa kuungia kitu mzuri, lakini hiyo matunda mimi taoneza nini? Sisi taona hapa. Na Mungu ndio atapatia mimi fursa, Mungu ndio atapatia mimi akili, Mungu ndio atapatia sisi saidizi kufanya hiyo uwezo hapo. Na hiyo kitu mwezi hii sisi naanza tena, mimi nasema na watoto ya hapa tapata kazi ya kwanza. Asante sana. Mungu nambariki. Thank you. Asante sana David, asante sana kwa hayo ambayo umetuelezea sasa hivi. Kitu moja tu labda pengine nilisahau bwana, ni PS wa madini. Kwa upande wa park, tafadhali peana priority kwanza sisi county na vijana hapa. Tujaribu kuangalia ile mgodi yote ambayo iko seminyeti, tupate kwanza ndio mambo mengine yaje baadaye. Manake kawaida miradi kama hii mpya mpya ikianza, sisi watu wabaki nyuma nyuma. So ungependelea sana tuongee kwa kumine the park, na ile timu ikija tushikane kama county, tujaribu kuangalia pia county iko na inataka pia kwa na mgodi yao. Pia county chukue migodi angalau ituze hawa vijana wote ambao labda pengine hawajajua masuala ya pigi. Amjambo tena. Nimetumwa na chairman, amesema amekuja na amekuja na chakula kidogo hapa ili watu wakienda nyumbani at least wapate kitu ya kwenda nyumbani. Asanteni. Nafikiri yangu ni hayo tu. So asanteni sana. Sijui next ni nini.